Andumaito elengi governor waituko. Kima. Nyendiyo kima. Kima. Ela governor waiko umoi wake endala siya. Ela wambatie mwana genena. Nimwe kine semo ongamie na kwa. Ela wakie ya kele. Nino kie na umango muno. Na tuike lango wa zesibitale inda. Lende na mwagyo kotina alate jinda wazi okimu. Na ndawazi ya kimu na chui kemba ite mwone teo sienda. Na ingite kemba te lusa teno ndawa. Na mwewa kumelele tu kwenye mwaya amai wambe mwako. Nikada mwezu kesi endeto. Mwonga ibuwa. Mwewa exilei kemba po. Kanatigwa. Mwewa. Mwewa yutra sound yegege oba. Lakini my question is. Never take kwa mwaniki ambulance sito mauta. Sindu isu ingi ikoneka. Pege betike siya yeba iso. Siya na ile. Siya mabada. Ni komata ha itano. Ni mangono siya na isu siyo kwa wanumbe siya na kuhi. Kuhi ndo. Na ke na mama vio kie kwa maemu siye. Maate ye ngamana. Ambulance ya mauta mangili na hana. Na maemu siya ala maate ya ni ngamana. Maine wangilie kumi meki ya mubuko mbaitu ni nae lobi india mwalio ni malamea na wiki ambulance maute yetu wa yanu spitali na mbeza siya unenga anumena mesala nisi kwekata nisi kwaneka mbaitu anumako wa mwimbia nebi india njini andalenge participation ya kwa nebi india ki mene mosala njina mnyake etano edele Nibi njika nani nene? Na nye ndika umawabina, ndika amubua. Lakini kila chandu mama singatekana.